Karibu tena, tuendelee katika mfululizo wa video zangu hizi za kuongelea namna ya changamoto za biashara na namna ya kujikwamua. Naitwa Emiliana Lupenza, mmiliki wa shule za awali na msingi Beta. Kwenye video ya kwanza tuliona jinsi ambavyo kuwa na jina la biashara, kuwa na biashara yenye jina kunakupa heshima kubwa sana kwenye jamii, na nikajiongelea mimi kama mmiliki wa shule na kama wewe mwenye biashara ya shule pia au biashara nyingine, namna ambavyo unakuwa na heshima kubwa na hadhi, lakini ndani una changamoto ambazo si rahisi kuongea wazi kama ambavyo mimi nimechagua kuongea. Mimi nilipokuwa napata changamoto, na wengi wenye shule tunapopata changamoto, tumekuwa tunaamua kufanya vitu vingine mbalimbali ili kuweza kujikwamua kifedha. Kwa mfano, mimi nilifanya kilimo na ufugaji, na wengine wanaweza kuwa wamefanya biashara zingine za maduka na vitu vingine. Sasa kwa nini hizi biashara kwangu hazikunifaa tena kunisaidia kunipa ile support ya kuendelea na biashara yangu na kuikuza na kutimiza ndoto zangu? Sababu ziko nyingi sana, na pengine hata wewe ni shuhuda. Biashara zote zinahitaji mtaji mkubwa sana, na mara nyingi unapoanza biashara inachukua mtaji mkubwa, halafu inahitaji kuanza polepole mpaka kukua. Kwa wakati huu pesa zimelala, hazizalishwi, huku shule bado inahitaji. Kwa hiyo kidogo kubalance hapo, habari ya fedha inakuwa bado ni changamoto, lakini zinahitaji usimamizi wa kueleweka. Na mimi na wewe tunajua, siwezi kuwa shuleni, nikawa shambani, nikawa dukani kwa wakati mmoja. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana, na ndipo nilipopoteza mno. Lakini kitu kingine ni kwamba hakuna mfumo wa kuzifanya hizi biashara zikue na kutanuka. Ni kama umelima ekari moja utapata mazao ya ekari moja. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni taratibu sana kuweza kujikwamua, na kweli mimi nilishindwa kuweza kubalance kama ambavyo niliwaza kwamba nikianza biashara nyingine inaweza ikasapoti hii nyingine, halafu nikajikuta naenda kwa spidi nzuri. Kwa kipindi nimekuwa nikitafuta biashara ambazo naweza kuziwekea mfumo ili ziweze kunifaa kukuza mtaji na kuipanua, kuweza kupata multiplication hapo angalau na mimi niweze kutimiza ndoto zangu. Sasa ndipo nilipokutana na mfumo wa network marketing, na kupitia kampuni hii ya Forever Living Products. Jamani, imekuwa suluhisho la kutosha, kwa sababu ninaendelea na usimamizi kwenye shule zangu. Bado nina ile mifugo kwa sababu nilianza, kwa hiyo sikuweza kuacha moja kwa moja. Bado ninalima kwa sababu napenda kula vizuri vitu halisi, napenda kula vitu ninavyovifahamu. Ila nimepata mfumo wa network marketing, mfumo ambao kabla nilifikiri ni habari ya utapeli, lakini kupitia kampuni ya Forever Living Products naweza kukuambia ninaendesha shule na ninakuza biashara ambayo inakuwa kwa mfumo. Hainihitaji kuwa hapo kila wakati. Kwa hivyo nina muda wangu wa kufanya kazi za shule na nina muda wa kuikuza biashara yangu ya network marketing bila kukuchosha. Tukutane kwenye video nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini kushare na watu wengine. Kizuri kula na nduguzo. Till next time.